Uko sure mali unaishi uko safe? Yeah, niko siko yeah niko safe. Uko sure? Yeah. Mbona mbona wasema hivyo? Duo, oh mama vitu zenye ameongea si poa. Kwani amesema vitu gani? Yaani mimi siwezi ku advise ukae huko. Sasa una mimi sina place ya kwenda unaona. That's why nataka tu huko. Unaona Kiruboni best yangu, that's why. By the way, form 4 ulipata grade gani? Nilipata nga B+. Plus. Mm. Hiyo ni poa. Yeah. Hiyo B+ plus inaweza kufanya ukuwe mahali pabaya. Sasa ndio maana hata anashtuka juu Kerubo pia ako na story na wewe. Anko yako pia kutaki. Yunuke ndio huyu anasema utaona, sijui kutana naye atafanya nini. Aenege sakane nini vitu kama hizo. So mimi sijui wewe utaona unaonaje yani. Hey, manze, najua ni hard, but njua siyezi enda, unaona? Eh, lakini hapa ntavana hapa pia. Hiyo tu ndio ukweli. Hata hivyo ingekuwa nafaa kuenda, unaona? Sina place ya kuenda, unaona? Sina place neza sema, nikitoka hapa naenda. Na in case niende kama tujaonana, napota kwa kambesi. Ni sawa. Si let me go. Niende before Kerubo. Niliacha Kerubo kwa nyumba. Unaona Kerubo anaweza come anytime anywhere. Nilikwambia flat ananifuatafuata tu, sijui issue ni gani. Hata sijui nimemfanyia nini by the way. Anapenda Kerubo kila mahali, si ndio? Kerubo nje na werengo. Asori tu kwamba undevan strange. Shame. Si kwa na. Si nimesikia mkiniongea Kerubo nje, nimewasikiza for how long? Na hapa tayari kuna moko ngamba. So mimi ndio nimekuwa topic. Nilikuwa nirudi kwa nyumba zii au huko kwa topic. Nilikuwa namwambia narudi kwa nyumba, unaniongojea kwa nyumba. Urudi kwa nyumba, urudi kwa nyumba Kerubo ananiongojea. Mlianza kuongea saa ngapi? Genda wewe bichuchu echenge woniga. Na nje kwanza nitaki tu kuwa na mimi. Genda. Sawa. Shame bye. Bodikie bomoko kara kirupo gendo ibichuchu achenge bodikie bomoko kara bwatoka sawa bwata mangana naye mbona unanishika Aishem ili madaruga unanionyesha mimi sikutaki unitaki mbona eh sikutaki by the way sikutaki hivyo tu mki na akora ubwata madarau yani sasa juu mtu anaishi madarau asenche naye nena kuna madarau unamhug mbele yangu hata mimi sana nataka hiyo hug ah wewe acha bana nataka hiyo hug pia mimi siende uhug yani huko ni hug nani si ni wewe mimi na wewe ni rasma ni kuhug. Si nimekuambia vizuri uachie Kenyoro ngoko tayari tena muisiki nime yani mwenye mbwata maskani kile gento boli kwanza anapata hivi kile mbako na boyfriends unajua kuna boyfriends nimekuambia mimi si hata sitaki kuongea na wewe bedewe ni msichana mbaya sana nimekuambia stories zangu uko tu una spy huko alafu unaenda unaambia yunuke akakuja akaanza kunitusi maybe onyoba ene poison ayegenda nwe naye bwana genda nikitoki tore aye igie dabe. Eh? I boko ya goba naga. Mbona? Are you okay? Eh, tuko sawa. Wewe na nani? Rio mana yeye ndoa. Okay. Aye koraika mzito. Chukua huyu aenda na yeye. Kaigo jide. Gose mbori. Mzito. Aye. Waje bana mbiende. Wenda nani? Aye gambi nsafu. Msiende. Omo nto motambe bugete nkiyo gotokonya raje. Enda huko. Nego ekorange banke nkiyo bwate. Enda na moro uikuza tiganda ikaka na lyako manyanki keroro. Tamu manyiki.